Watu wa Kinoo tunaelewana? Tunakubaliana? Tutatembea pamoja? Tuihamue? Fio fio. Fio fio fio. Pamoja pamoja. Ndio mimi nimekuja hapa leo kuwauliza. Si mnajua tarehe 9 mwezi wa 8? Si mnajua tuko na nafasi nyingine ya kuunda serikali? Nyinyi watu wa Kinoo, watu wa Kikuyu, watu wa Kiambu, mumejipanga ama mnangoja kupangwa? Ati? Ati? Ati mnasemaje? Mnasema mupangwingwi? Ndio mimi nimekuja hapa nijue. Kwa sababu kuna wangwana wameketi chini kwa mahoteli na kwa maofisi. Ati wanataka kutupanga na candidate wao wa kuchunga maslahi yao na kufanya kazi ile wao wanataka. Mimi nauliza nyinyi, wale wameketi kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama ni nyinyi? Wale ndio kusema ama ni nyinyi? Kwa hivyo tunawaambiaje? Ati tunawaambiaje? Ati tunawaambiaje? Mimi naona mko chonjo mbaya sana.